kadiri mtu anavyotamani ndivyo Mungu anavyomtumia, wala sio vinginevyo. Tangu nimesimama hapa kuna mtu mmoja alijaribu kujiua, kunywa sumu, akataka kujiua hapa hivi wakati nilikuwa na move hapa. Sijui uko wapi? Ni wewe? Kimbia mwanao, run faster. Kipa mbele. Fast, usipoteze una dakika kama 15 hivi za kuombea watu. Alafu nafunga naondoka. Kwa ngangana hapo. Kwa sauti? Ni kweli. Mbona watu au eti. Ni kweli baba, nishie kujaribu kujiua muda mrefu. Unasema? Ni kweli nishajaribu kunywa sumu. Ha? Sumu. Uriwai? Kujaribu kunywa sumu mwaka 2001. Ili ufe? Ndiyo. Mimi nimejuaje? Ulio kuniambia labda? Hapana baba. Sasa kwa nini nimetembea pale afu nikakwambia kuna mtu namuona hapa anataka kunywa sumu afe? Nimejuaje? Mungu amekuambia. Ulijaribu kunywa sumu kwa namna gani? Nilitamani kufa kwa sababu. Ulikunywa nini? Nilinunua chloroquine. Ngapi? 20. Nikanunua na hiti, yani ndio iwe maji ya kunywa. Ngapi? Ya kunywa. Kwa hiyo kanywa ngapi? Nikanunua kopo moja la hiti, yani sumu ile ya kuulia mende na panya na wadudu. Nikatoboa nikaika kwenye kikombe. Yani zile chloroquine na ile nani ndio iwe, yani ile hiti, yani ni sumu kwa sumu vyote viniue. Ukanywa. Ndio. Kwa hiyo kanywa chloroquine ngapi? 20. Haukufa? Hapana, nilikimbizwa hospitali. Oh, Yesu anakupenda sana. Sema leo. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Sema kwa sauti leo. Leo siku yangu. Ni siku yangu. Nitafurahi. Nitafurahi. Maisha yangu yaliyobakia. Maisha yangu yaliyobakia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Come on! Roho ya mauti isirudi tena. Rusha mikono. Rusha moto. Fire! Rusha moto tena. Fire! Rusha moto tena. Fire! Rusha moto fire! Tena. Fire! Rusha moto tena. Fire! Rusha moto fire! Tena. Fire! Fire!